Oya, mambo vipi? Poa poa vipi? Poa, naitwa Peter kutoka Kenya. Je, wewe unaitwa? Naitwa Ahmed kutoka Tanzania. Ah, poa sana. Ambe, nimefurahi kukupata. Sasa, pale kwa mtandao wa Twitter, ambao sasa hivi unaitwa X, kuna watu wengi huwa wanajibizana kuhusu maisha ya Tanzania na ya Kenya. Je, haswa tukianzia kimuziki, wakati umekaa hapa Mombasa, unaweza sema muziki wa Kenya ni mzuri kuliko wa Tanzania mavipi? Ah, kiujumla pale muziki wa Tanzania uko sawa kushinda hapa Kenya kwa sababu hapa Kenya hawako serious na ile kitu wanafanya. Je, ni kipi kinatuma useme muziki wa Tanzania ndio mzuri? Kwa sababu kile wakitoa kama nyimbo zao wako aku perfect kushinda zenye za hapa. Ndio kitu yenye ina support. Kiki ya Kenya ni nzuri ama kiki ya Tanzania ndio nzuri? Kiki ya Tanzania iko nzuri kushinda ya hapa. Kiki ya Kenya yuzi. Hai. Bendera ya Kenya tunasema ndio bendera maarufu kushinda ya Tanzania. Je, unakubaliana na hayo? Ame siwezi kubaliana na hayo kwa sababu. Kwa nini? Kwa sababu bendera ya Tanzania iko sawa kushinda ya hapa. Lakini bendera ya Kenya kubuka kuna gao ya Masai pale ya kuonyesha kwamba tunalinda nchi yetu. Sasa Tanzania yenyu haina. Sasa nikuulize kwa mfano kama hiyo mkuki. Mkuki unaashiria kwamba tunalinda nchi yetu. Na ina nchi yenu. Si hivyo. Lakini sasa kitu kama hiyo si haiwezi ingia, haiwezi ingia kwa akili. Kwani pale tunafaa kuweka buduki ama mkuki? Sasa hapa tulisi mngeweka bunduki. Hapana. Sasa wakati uko hapa Kenya, umehisi aje kwamba kuhusu bendera za huku, bendera ya Kenya, wewe uko hapa unajihisi vipi ukiona hiyo bendera? Sasa mimi kuna bendera ya kwetu kule, mimi naona iko sawa kushinda. Kushinda ya Kenya. Kushinda ya Kenya. Lakini wasichana wa Kenya, venye umekuja tu hapa kutembea macho yako ikaona na Tanzania ni wagani wazuri. Wasichana. Hapa kiujumla kila mahali kuna wasichana. Wa Tanzania wa Kenya ni wagani wazuri. Ni wagani watoto. Watoto Tanzania. Ramna. Mbona Tanzania kushinda Kenya? Kwa sababu kule mtu anaweza akawa ni mkubwa lakini bado hata hayuko kwa mahusiano. Lakini huku mtu unaweza kumuona ni mdogo lakini anajua mahusiano. Yaani huku unasema tunaingia mahusiano mapema sana. Na Tanzania tuseme ukikuwa na mahusiano na msichana kama miaka 17 18 ni hatia. Ni hatia sana kubwa. Kwa sababu unaambia yule ni mtoto bado. Hata kama amefika umri bado akue akakaa yakue mtu mkubwa. Hapo atilisi usubiria akue mkubwa. Na pengine hivi umekuja kazi Kenya unafanya. Pengine hapo ukapata msichana mzuri unaweza mbeba upeleke kwenu ama. Na kama ni hapana niambie sababu zako. Sasa hapo labda nikuwe mimi nimempenda. Na yeye apenipenda. Atafanyaje nitamchukua. Lakini wasichana wa Kenya watu nasema kazi. Watu nasema wasichana wa Kenya kazi. Je, wewe umeona hivyo ama ni wazuri wengine? Wengine ni wazuri. Lakini wewe ungeweza kupata msichana kule kwenye Tanzania ama wa Kenya? Sasa hapo inategemea. Lakini kuna ile kitu wewe mwenyewe unasikia umetamani, nikienda Marekani nipate wa Marekani, nikienda Kenya nipate wa Kenya. Sasa pengine wewe matamani yako ni magani? Mimi afadhali nipate tu Tanzania kwetu huko. kwa sababu kule ni wazuri, alafu mtu anajielewa, si kama huko mtoto ni mtoto mdogo lakini bado hajielewi, alafu na pengine maakuri kupika. Pengine hapo ndo wanapika vizuri ile chakula umekula kwa hoteli, chakula umekula mitaani ama kule kwenu mko sawa? Kule kwetu tuko sawa, sababu hata mtu ni mtoto mdogo lakini kama ana miaka 17 lakini anajua kupika kushinda huko. Okay. Tukimalizia mwisho na jinsi venye watu wanaishi kiujamii hapa Mombasa, hapa Kenya. Watu wanaishi kiujamii vizuri, kiugwana, wanasalimiana, wanasaidiana ama Tanzania kuko vizuri kushinda Kenya? Hapa Mombasa unakuona vipi? Hapa kiujumla kuko sawa kwa sababu hapa watu hawasalimiani sana. Sababu mtu anaweza kumpea salamu, anambia usinisalimie mimi, usinipee salamu, mimi anipa salamu, nenda kumsalimie nani? Ama pengine mtu akaza kuwa niteja. Sasa afadhali kule kwetu mtu ndio unaweza mpea salamu akuitikia vizuri sana, ni kibaipisi yani. Majamaa wako wa Tanzania unazawabia kitu moja kama kuwasalimia? Hapo kuwasalimia, hapo nawaambia tu wajitahidi. Sawa, shukrani. Sawa.